Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Almadrasatil Huda. Leo nikiwa nimeanza kukuandalia program ambayo ilikuwa mpya kabisa, iliyoanzishwa hapa Almadrasatil Huda. Pembezoni kwangu hapa kuna wanafunzi ambao kuanzia leo tunaanzisha program kwako wewe ambaye unaifuatilia channel yetu, kwa kuweza kuanza kukusomesha kupitia mtaala ambao unaofundishwa hapa Huda, ambao tutaanza kusoma kitabu kinachoitwa Ar-Risalatani. Na kupitia hivyo utasoma kupitia wanafunzi wetu ambao watakaokuwa wana vipengele vyao ambao vitakuwa na muendelezo, yani kipande kwa kipande au almaarufu season. Na hayo yote utayapata hapa hapa Almadrasatil Huda. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kulike katika akaunti zetu, ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia kitabu hiko ambacho wanafunzi watakuwa wakikisoma, na wewe ni vizuri zaidi ukawa nacho pembeni ili kuweza kujipatia ujuzi. Hebu sikiliza wanafunzi wanasema nini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Wasayyidina Muhammadun Nabii, na Bwana wetu Muhammad ndiye mtume wangu. Walqur'anu al-Karimu kitabi, na Qur'ani tukufu ndiyo kitabu changu. Walislamu dini, na Uislamu ndiyo dini yangu. Allah Ta'ala, ninampenda Mwenyezi Mungu mtukufu, liandahu khalaqani, kwa sababu yeye aliniumba mimi, wa khalaqani wa ummi, na baba yangu na mama yangu, wa jami'an nas, na watu wote, wa wangu wa kulu lisani, na nasema kwa ulimi